kati ya mama mzee ambaye ako na pesa kabisa na ako ready kukupatia mapesa na msichana mdogo ambaye hana pesa ama msichana wa rika lako, unaweza kuamua kuoa nani kati yao hao wawili? Ah, mimi nachukua mzee huyo. Ambaye hana pesa? Huyo sitaki. Akuja aseme amepata deal ya mamilioni huko nje bwana, na umruhusu tu aende ka one touch. Utakubali? Si atarudia jamaa one touch. What's up beautiful people? Yeah, mimi ni Santo na nimekuja leo na video nyingine. Leo tuko mtaani mjini Busia. Tunaingia hapa tunauliza watu maswali. Na leo tuko na maswali mawili tunauliza watu hapa. Niko na marafiki zangu hapa. Nataka kuwauliza venye mnaona kuna trailer nyingi na kelele. You will bear with the noise. Sasa leo nataka kuuliza watu maswali mawili. Na kama uja subscribe, hit that thumbs up, subscribe kwa channel, tuende mbele. Joseph, mimi naitwa Anthony na hii ni Santo TV. Naweza kuuliza maswali kidogo? Kati ya msichana mdogo, na mama mzee ambaye ako na pesa na msichana rika lako ambaye hana pesa, unaweza kuoa nani? Naoa msichana mdogo mwenye rika yangu. Ambaye hana pesa? Huyo sitaki. Na sasa kila mtu ni pesa anatafuta bwana. Na wewe kwa nini usichukue ule sugar mami ambaye ako na pesa? Mimi nataka ule mwenye anazaa kwa ajili yake nizalia. Hapo nitafaidika. Na mzee anaweza mzee ali expire, hawezi za. Huyo anaweza kuwa kama alizai. Okay. Na je, unaweza ruhusu mke wako awe akitoka nje ya ndoa ili alete pesa nyumbani kama hauna kakitu? Mimi siwezi kubali. Kwa nini bwana, tunatafuta pesa? Mimi navumilia na ile ninapata kidogo kidogo hiyo. Talisha hiyo. Na yeye akikwambia nataka atoke kidogo aende kidogo na wanaume wengine huko alete mtu mwingine? Tuwezi sikilizana na yeye. Sasa utamfanyaje? Tunawaachana akikuwa kama amesha kunini kuforce kuenda tu na nguvu. Kwa hivyo unabeba unarudisha kwao? Sasa narudia kwao. Okay, asante bro. Sasa bro. Kwa unaitwaje? Naitwa Dennis. Dennis, okay. Hii ni Santo TV na nataka nikuulize swali moja ama mawili hapa. Uko tayari? Ndio. Kati ya mama mzee ambaye ako na pesa kabisa na ako ready kukupatia mapesa na msichana mdogo ambaye hana pesa ama msichana wa rika lako, unaweza kuamua kuoa nani kati yao hao wawili? Mimi nachukua mzee huyo. Kwa nini sio warika lako? Mimi natafuta hela bwana. Unatafuta hela? Natafuta hela, nachukua huyo tu. Sababu huyo huyo hata nisumbua, najua wachana wanasumbua sumbua. Lakini huyo anaelewa. Anaelewa ndoa ni nini? Anaelewa ndoa ni nini? Hata na, kama hana mume, anaelewaje ndoa na hana mume? Sitamfundisha. Kwa hivyo bora pesa. Bora domo nao. Wewe hujali kama ni mzee ama nini? Bora do ndio tunatafuta. Sababu vile mimi niko hapa natafuta do. Niko natafuta do na Na ukihitaji watoto? Watoto siku hizi hata mama ya miaka 60 anazaa. Mama wa miaka 60, si ndio? Mashallah, umesikia hiyo? Anazaa. Hiyo ni kali bwana, hiyo ni kali. Na unaweza ruhusu mke wako akaenda nje ili alete pesa nyumbani? Hiyo swala ni ngumu. Nadhani siwezi ruhusu. Kwa nini na unasema do bwana? Kivikwa wakati wa ndoa, hiyo ni mke wangu. Siwezi ruhusu. Sasa yule mzee ambaye ulisema utachukua, akiamua sasa eti zile pesa ambazo anakuanga nazo lazima aende nje alete zingine, wewe utakubali? Tukisha wana atakuwa chini yangu, siwezi kubali. Mashallah. Kwa hivyo akishaingia awe mzee ama msichana, huwezi kubali aende na mwanaume mwingine? Hizo pesa zinako nazo tuwafanya biashara na yeye. Na zikiisha? Biashara haiwezi isha. Tutafanya tu biashara, mnaendelea na hiyo pesa tu hiyo tu. Wow, sawa sawa, asante kushiriki. Haya, poa.
Sasa bro. Poa. Naweza kuuliza maswali kidogo? Mimi naitwa Anto, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Jimmy. Wewe unaitwa Jimmy? Yeah, Ochola. Jimmy Ochola, unaweza ongea kwa sauti kidogo? Yeah, kabisa. Okay, niko na maswali mawili nataka kuuliza. Kabisa. Wewe unaweza ruhusu mke wako atoke nje alete pesa nyumbani? Yeah. Kama anza toka nje kuleta pesa nyumbani, kutoka si kama anda kufanya kazi. Kutoka nje unaelewa ile nasema, yaani aende na wababa wengine kule nje alete pesa nyumbani. Hayo haiwezekani. Kwa nini na sisi tunatafuta pesa bwana? Kwa nini na tunatafuta pesa? Mimi ndo mwanaume kwa nyumba. Sasa yeye akitoka hiyo itawezekana. Akuja aseme amepata deal ya mamilioni huko nje bwana na umruhusu tu aende ka one touch. Utakubali? Si atarudi huyo jamaa one touch. Wewe jamaa one touch atafaulu. Kwa hivyo mimi ndio nimejua niko missing hapo hakuna. Kwa hivyo huwezi ruhusu? Siwezi ruhusu hata kidogo. Siwezi. Haya, na swali lingine. Kati ya mama mzee ako na pesa. Tu assume haujaoa. Mama mzee ako na pesa. Na msichana rika lako hana kitu. Utaamua kuoa nani? Aboro mama kana ugonjwa. Mimi ndina mama mzee. Tunafungana huko haraka haraka. Swali ni wao watafuta pesa. Wewe na mama mzee? Haraka sana. Kaende. Wow! Najua baadaye nitarudi kwa huyu mdogo lakini mama mzee kwanza tuanzane naye. Na huyu mdogo si utapata amechukuliwa bwana? Hapana, pesa ndio kila kitu. Nitarudi kwangu pia. Na sasa huyo mzee ikiwa mmeshaoana mmekaa alafu afike mahali aseme anataka kutafuta zaidi aende kwa mwanaume mwingine utamruhusu? Sasa hapo itakuwa ni mjua yeye ndiye amenifuga. Sasa akisema aende kwa mwingine na bado tunashare mimi nakubali kwa sababu utafanya nini? Muhimu ni pesa. Muhimu ni pesa sasa hivi. Wa. Okay. If a train crashes at the border of Kericho and Kisumu. Where do we bury the dead survivors? The dead survivors? Yes. No, they're surviving. They're not dead anyway. Not dead. We can bury the dead. Asante kushiriki bro. Asante nimeshukuru. Poa.